Mania Simama Records, yeah. Alongside Dr. Kevin. Hey, the Holy Bible. Hey, 95 kgs, mina float, this is army to Bible, no magaira, yani the king of my life, imenisho way, ya to press on, na ku move on, mentally stolen, ya higher level, how you corrected, na PD, ni universal, kwa kila jena, na still the discipline master, ina ni teach, life it, tupendane, to see me, kaka, no, to see me, kaka, no. Wangapi wanakumbuka story ya Nebu Nebukadineza alikuwa King Ruth. Mbele ya God na God apendi muturut. God haka send Enzo Michael kwenda kudestroy. King haka perish, King haka perish. Still kwa book ya John kuna story ya L.O.V. love na kuperi. Vile God alisend son wake kuja kutusend. Mimi na wewe tukukishi tu. Chunga kuperi kama Nebukadineza bro. Chunga kuperi, chunga kuperi. Zao na kusema eti wameokoka bro. Hii Bible ndo trigger na pull. Wazazi wangu wanaokoka na kutupa juju chini na kusema eti wamerepent sin zao. Ati Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Nitazidi kuipreach, nitazidi kuiteach. Into the whole nation, into the whole Holy Nation, 100% sure. So many Bible, so many Bible, preaching Bible, not in a time. It's all about the Bible. Bible, so many Bible, hey.